Umezaa matunda gani kwa nyumba ya Mungu? Ushialeta masiaro matunda mareko thini wa nyumba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni agosho. Baba yetu ameuliza ni nani ameokoka? Papa wito oria no honokete? Ainua mkono juu. Oya guoko wake na igoro. Lakini nimeona wengi bado hawajaokoka. Nidona aige mati honokete. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Sasa sijui wewe unangoja nini? Leo tiamenya wewe ni kii ureka. Sasa nimeona nitaanza kuita altar call. Leo nidona nikwajia kuitana ili watu waokoke. Na legeza adu mahonoke. Sababu bila wokovu hakuna mahali unaenda. Nitodo utahonokete gutiri handu urathi. Kwa hivyo lazima ukubali kwanza kuzaliwa na mafuta. Ukwa nakinya wete kera kushiarua na mafuta. Ukubali moto wa Roho Mtakatifu uwe ndani yako. Wete kera waku. Na ili ukizaa unazaa na Roho. Na ngena wasi ya Roho basi ya na Roho. Muuliza mwanzako umezaa ngapi? Tobio sioke, usialete maigana. No, muuliza umezaa ngapi? Muulie, usialete maigana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni Roho washo. Umezaa ngapi? Usialete maigana. Mzangati. Usiadeka maigana. Fajeri. Mzangati. Nana, sinambi. Tukajere. Mzangati. Usiadeka maigana. Usinambi. Tukajere. Bwana Yesu asifiwe. Agoshwa mwanani. Mzangati. Usiadeka maigana. Sinambi. Tukajere. Elda, kwa kazi ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu, umeza ngapi? Sini ambie. Mungu wakirudi saa hii. Kaya kishokata le ule. Ata kuchukua naende ya kupatie crown kwa sababu ya kufanya nini? Ewa kuwa ya nagi, akuhedua benedu wawe katia. Watu wanawako kwa shetani tu. Adio maalero wako na mara kula kwa goma. Na wewe unakuja kanisa every Sunday. Na ukaa kanisa okubia wewe. Roho wa Mungu ameuliza umezaa ngapi? Roho wa Ngai aroria usialete aigana. Kanisa. Umezaa ngapi? Usialete aigana. Eh? Ama kwenu hata hawajui. Ah, hawajui ameokoka. Kana kwani na batika na mihona kete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni Roho washo. Funga sweta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni Roho washo. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.